Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua ameahidi kuimarisha kilimo cha kahawa na kuondoa changamoto mbalimbali zinazoathiri faida kwa mkulima. Akizungumza kaunti ya Nyeri, Gachagua amesisitiza haja ya kuimarisha kilimo hicho cha chai. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameahidi serikali itakubaliana kwa uthabiti na madalali na wafanyabiashara wakati katika msururu wa uzalishaji kahawa ili kuboresha hali ya wakulima. Iko mabroka katikati ya mkulima na mwenye kukunywa kahawa, ndio wanakula pesa ya wakulima. Na wamefinya wakulima miaka mingi. Rais wetu William Ruto alinipatia jukumu niongoze hii vita ya kuondoa hii watu karibu 17 iko kati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa, wote ni waondoe. Ndio ile kitu walikuwa anakula hapo katikati, hiyo watu 17 irudi kwa mkulima. Vile vile amesema kongamano hilo la kahawa litafanyika Meru kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 Juni mwaka huu, na washikadau wanaotarajiwa kuhudhuria ni pamoja na maafisa wa serikali, wabunge, wakulima wa kahawa na wengineo. Kwa hivyo tuko na coffee conference ya stakeholders wote katika Kenya. Tutakuwa siku 3 pale Meru, wajumbe wote watakuwa pale, maseneta wote, magavana, wakulima, wauzaji, marketers, kila mtu atakuwa pale. Na baada ya hizo siku 3 tutaamua ni nini tutafanya. Kuhusiana na operesheni inayoendelea kufanywa na serikali dhidi ya pombe haramu katika eneo la kati mwa Kenya, viongozi wa kaunti ya Nyeri na maafisa wa kiserikali ya taifa wamepongeza zoezi hilo. Lydia Mweri, Lookup TV.